tulivyosoma huko kwa Kiarabu. Ikiwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan ya mwaka huu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada ambazo kwamba tumezifanya katika Ramadhani hii, na pia tunawahimiza Waislamu hizi siku mbili tatu ambazo kwamba zimebakia, hebu tuwe ni wenye kujipinda, kwa sababu ni katika masiku ambapo kwamba tunatarajia huenda tukakutana na usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Ni usiku mmoja, lakini Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, huo usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000, na hesabu ya miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Kwa hivyo hatuwezi jua, labda imebaki katika haya masiku ambayo kwamba yamesalia. Waislamu, tusichoke, tuendeleeni kujipinda, kwa sababu khairul a'mal khawatimaha, uzuri wa amali ni mwisho wake. Pia tunawahimiza Waislamu baada ya kumalizika Ramadhan, tusiwe ni wenye kurudi katika maasia, na wala tusiwe ni wenye kugura majumba ya Mwenyezi Mungu, tusiwe ni wenye kugura misikiti. Tuendeleeni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule ambaye kwamba tulikuwa tukimwabudu katika mwezi wa Ramadhan bado yupo baada ya Ramadhan, anataka tuwe ni wenye kumwabudu, na yeye ndo alotueleza kwenye kitabu chake, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na endelea kumwabudu Mola wako mpaka siku malakul maut, ama malaika wa kutoa roho, atakuja kuondosha duniani. Kwa na ripoti hiyo iliyo